Fanya kama malaisi. Fanya kama mara tano, si ndio? Eh? Yaani piga mishale kama mara tano. Mchome. Dogo lakini ana shaba. Nahitaji mchome huyo pia. Si ndio? Eh. Ah, maana si sala. Ah, baba aje maana dia hapa. Sui sui. Chalamo koya alogo baba mi alogo matacha ma ka
gladi kwa kasi kwa ya kwako kena itacheka Mishale sana. Mnyama anaitwaje? Mnyama anaitwaje? Ah. Ah.
ile mbuzi mawe bawa. Ah, mbuzi mawe? Ah. Ile ambayo tunapanda panda juu ya mawe. So swala. Mbuzi mawe bawa. Ah. Ile anayepandaga kwenye mawe. Ndio huyo. Ile ambaye anapenda sana kukaa kwenye mawe. Ah. Zinduye ba. Kati ya kanianena isa kwa kukila kwa amati. Kasa kaitich ipi. Ndobe na fagweko osio bomba nina. Fakwa kwa kisa amehe. Nana! Imba! Awa nakupicha. Neno teko kikiki gweko. Sani. Omo chano kwa itiki ono awa. Ako sikinja bilo. Simba, mnaweza kumu Simba. Amwezi? Yeye sana. Uwezi kumuua lakini sasa tunamuogopa kwa sababu. Mkubwa. Sio mkubwa. Iko kwenye kokosho. Iko kwenye nani? Hifadhi. Sasa hapa kuna kama paka na tu hata tupia tu. Punda milia. Lakini tunaletewa na serikali. Juzi kati hapa tuliletewa na. Juzi kati hapa tuliletewa na nini? Lakini kumuua sisi labda tu watu swala kandala labda maswara tayari lakini swala upatikani huko mpaka kule mpaka milimani lakini kwa mabiru buwi kwa tabiu inaicho hiyo kitani kuwa saa oho hiyo kwa mbabi Lama sasa hivi siupo lama sasa hivi yupo sabsara rafiki ndani kwa
mambo kwani hiyo lugha unajifunza? Hiyo lugha yao umejifunza? Unajifunzaje? Unakanao tu unajua kuongea. Kwa kufanya unakanao tu unajua. Haina kasema ujifunze hiyo. Kwa sababu mimi jina la huyu ndo nimelikalili. Lakini hao aje. Anasemaje? Anasemaje? Thank you.
Kwani hapa tunarudi nyumbani? Tukifika simu napiga ile mishale pa. Kwa maana hapa tukitoka hapa tunapotembea. Tunaenda mpaka kwenye shamba. Safi kabisa. Dudukwe. Dudukwe. Lakini mkiona mdege mnamtungua. Kama kawaida hapa asipatikane. Kama kawa. Kama? Kawaida. Thank you.
Memkosa. Na mwenye wana akili. Twende. Hiyo ni mic. Twende mic. Ah, twende mic. Hii ni record. Mama nasi twende mic. Mama nasi kwa kwa. Cha. Kama chete uma ndio na maji. Mtoa na kwa. Picking creature bit, Lembek, what we back up a cup of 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 Mnasikia?
Alafu nahitaji video moja ambayo mnakunywa maji meinama. Je, tutaipata hiyo video? Paka hii na bala. Paka tuende. Ni mbali. Eh, lakini tunaweza kwenda kuinda. Alafu tukitoka kuinda ndio tunakunywa kwenye maji. Nduka. Ana. Samia. Hapo mama ubi alafu isi. Paka chona kachi. Najua nawe pia una mambo yako na mimi pia na mambo yangu. Sasa nimezima chaji. Niwe na rekodi huku, mjenye na rekodi huku. Sasa, password ni moja, mbili, tatu, nne. Hebu jaribu lale. Sasa hapa hapa mlijengaje? Hapa. Unashoka? Ebu kaa kwanza ni warekodi vizuri. Ebu kaa. Tua, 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 kukalimo. Leo.
tutaangalia baba. Oh, huko tuweza ku nyanyi tuweza kumpata. Ah, nani baba tutaibao. Nguruwe? Nguruwe? Dali sana. Ah, hata nguruwe? Asa mambo kuchiki dawa siku leo. Mechoka, tumepeleka usiku leo. Mechoka sana. Mechoka. Shika, shika mkuki. Uya nina kufanya, kukojua? Ana kukunye. Chote! Angoja nana kukunye. Bahaya hii ama na mchoko. Chote. Kata o. Hako akanabe mise yako apa ameko kwa tapi kichwa lembe kwa bi kana bi ngwa sakali lita apa nakele gua tu kata And they use for weeding, our natives would use because they're flexible, they got color, so they would have for decoration, they would have to different things. They also do with making bracelets, necklaces. You could make it, yeah, okay. Yeah. Sasa, mimi nikienda kuenda.
bamboo that you can record your anyway. Yeah, I would like some. Like a onoko.
Lama sasa hivi yupo sana na kwa sababu mimi jina la huyu ndo nimelikalili lakini hao I'm not.
Kwani blaza? Wewe urekodi unapiga picha tu. Tuatafutabe. Pakaizwa nyoro. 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 Yaani kwenye bangi huko. Inakuwa huru. Hata kuna jamaa naye anafaa kazi naifanya. Yaani nisije nika ndo maana nikasema yani nikamuuliza hilo swali ili nisionekane kwake. Ama kata. Ne kata şeye ata. Şeye ata. Kaçaya ata. Kaçaya ata. Tebeciye ata.
sana bao. Pikin kicha talembe kwa biata kusepa. Dudukwe. Dudukwe. Iyo. Dudukwe. Sui nini lakini kule unakuta mtu anawinda swara anaonekana unajua hizi kambi iko wapi muulize huyu maji ya moto inaitwa maji ya moto sio mbali kutoka hapo hali mbali mbali lakini unanikumbuka hivi hicho una mimi sura na kuonaga unafanya YouTube na unatumia kava zangu sana fedha sasa kwa hiyo mwanangu ungekuwa ni askari ungekuwa umenikamata sasa hivi zamani dunia ndio iko hapo mwanangu tunahangaika na sisi tutoboe mwanangu mimi kajo mwanangu kumbe ukifanya makosa mwanangu wewe unaishia ndani tena sisi tupige sasa. Sasa leo mbona nani? Nataka nikae huku nivizie moja ambayo imekubali. Bila kukosea. Sasa ikanipata. Kupata. Kata naambia ule kapo kubio. Ase, wafana. Kaya uchi atona. Sasa. Tuna yanda ate. Hapa na watu kukula kuku. Hata tukiondoka hapa nimeridhika. Tumeenda na muda kabla saa 4. Tuna hapa nime ordinate. Hapa za kwenda kwa anga. Kwa bombe. Ama jojao leta. Tukoi. Sasa hii nani ana kuti. Bombo huyu hapa. I'm going to go to the house. Kwani bado hajaiva wewe? Hajaiva bado. Kiko ono. Ah. Bado kanga hiyo baika, tembe to cheta simu. Bado. Tumika. Kasana asiye. Tana mana tsumi. Kai kono kai kwa mbona. Eh chetu aya na kwa saita na kwa. Kona mana mbona? Hapa kwa. Hii na masa gwaiko. Twitch e ku. Ah tuko shu. Kwa kuta ubi chini. Nikatie basi na mimi kidogo. Ngoja ive bao. Kama dakika ngapi? Dakika 0 tu. Kama teneshi na hama e. Na hata tatala. Hama e asa. Bado mtu ama na chumiko mana. Haya bana unene yako.
kwanza utamana chimiko mana hapa ni hapa ni kwa leo kama mtu leo nini ala sasa hapa kuna mtu kama mtu kama mtu kama mtu kama mtu kama mtu sasa labda ni kirudi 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 kwa nimemaliza. Boss, nimemaliza. Nimetosheka. Uko sawa baba? Niko sawa. Tutete kuku. Ale. Bona ya tata na nyama haibaki. Mimi la kuhusu tata hapa ene. Mimi nitoela. Nitaleta mpana. Wewe malizie ili nisionekane nakupa hela. Kwa hata ame ame talipa ame yako mababu sime yako mezi wewe akwe kwa hako ya kiki ama kwenye otobo ama lambili ina otobo kama na otobo nikiunganisha nikiunganisha na za uwe sato otobo kata otobo kata otobo kata otobo kata otobo kata otobo kata isenamik ale kama nilikwambia ni ukija nitaidwa na kamera ana pena bengi ngai na suku hiyo tama iya kwa mimi sio mkumbe iya te mate ba mama mko kama na moja kwa moja mama kiko hapa kwa sema sema koko bado beach atakata bado beach akoo chomo ya ni na sio nibe hapa ndo tunaona sisi tebe akiza kwa babu kwa babu kwa mama akase tebe sasa tachita Ukishakosa kisha pata hela yani natakia hela uwape alafu ndio unaondoka. Sasa jamaa nenda.